أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ونحن مجتمعون. أما بعد، أيها الإخوة، وشكوا إسلام wapenzi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuja Myahudi mmoja mbele ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu yule Myahudi akamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, hivi mtu akifa akazikwa ndani ya kaburi lake, mifupa yake yote inakuwa ni yenye kuoza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Myahudi akamwambia, la, ardhi inaweza ikaozesha mifupa yote ya mwanadamu, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi. Yule Myahudi akamjibu mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umesema kweli ye Muhammad. Akaondoka akaenda zake. Sasa hivi madaktari, wanasayansi na wagunduzi mbalimbali wa karne hii ya 20 na 21, inayosemwa kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, ndiyo wamekuja kulijua jambo hili, ndiyo wamekuja kufahamu jambo hili, ya kwamba mwanadamu anapokuwa amekufa akazikwa ndani ya kaburi lake, ardhi inaweza ikaozesha mifupa yote ikawa ni yenye kuoza, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi. Mfupa huu kisayansi, kibiolojia, kidaktari unaitwa Coccyx. Katika lugha ya Kiarabu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa ndugu. Mfupa huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya tumbo la mwanamke katika ujauzito uliotungwa anaumba katika wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito ndani ya tumbo la mwanamke. Kipindi hiki madaktari wanakiita primitive stage. Katika ile wiki ya 5 ndio unakuja unaumbwa ule mfupa. Ule mfupa jimbile lake unakuwa kama ule mwiba wa katikati wa samaki ule. Unakuwa una pingili 4. Ule mfupa mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake ukishakamilika jimbile lake
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuweka katika kiwiliwili cha mwanadamu baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, ndio unakwenda unachomekwa pale ule mfupa. Mfupa huu mwanadamu akishazaliwa akija katika mgongo wa ardhi, akifikia balaghe akili, maneno yote atakayoyasema mwanadamu yawe ya kheri au ya shari, yanarekodiwa pale katika ule mfupa. Hayaondoki yale maneno mpaka kesho ya yaumul qiyama. Kazi ya pili ya ule mfupa, mwanadamu atakapokuwa yupo katika mgongo wa ardhi, kokote atakakokwenda kivuli kinabakishwa. Kokote atakakokwenda yule mwanadamu katika mgongo wa ardhi, kivuli kinabakishwa. Na tendo lolote atakalolitenda mwanadamu akiwa katika mgongo wa ardhi, kivuli kinabakisha, ule mfupa utabakisha kivuli chake, na hakiondoki kile kivuli mpaka kesho ya yaumul qiyama. Kivuli hiki inatakiwa ardhi ikipeleke kwenye mahakama ya Mola kwenda kumtolea ushahidi yule mwanadamu, aonyeshe yale yote aliyoyatenda alipokuwa katika mgongo wa ardhi. Sheikh Shafi alieleza hapa, nilifurahi ndani ya nafsi yangu kimoyomoyo, kwamba watu walete sadaka zao, watembee walete sadaka zao, basi vivuli vimebakishwa. Kwa kutembea kwao na kuleta sadaka zao, na vivuli vyao vitakwenda kuwatolea ushahidi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivuli hiki Qur'ani imekieleza katika sura Zilzala, idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu, atasema mwanadamu malaha, ina nini leo ardhi, malaha, ina nini leo ardhi. Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza habari zote alizozitenda mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka, hakika mola wako, au halaha, ataiambia ardhi muonyeshe. Imetumika fiili ya auha, ni kitu kilichofichwa sasa chafichuliwa. Wanasayansi wa Kijerumani wamevumbua kamera inaitwa 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Sisi tuliohudhuria hadhara hii, baada ya kumalizika hadhara hii, watu wakaondoka wakaenda majumbani kwao, likabomolewa ili hema likaondolewa, majamvi yakaondolewa, wakija na ile 3D X-ray katika teknolojia ya hologram, wakiweka hapa,
wakapiga picha eneo hili, wote tutaonekana. Allahu Akbar. Sio kwamba tutaonekana kwenye kama vile screen kwenye TV tunavyowaona watu. Tutaonekana hivi hivi tumekaa, wengine wamesimama, wengine kule wanapika, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi, wataonekana, tutaonekana watu wote na wale wote waliosimama wakasema wataonekana na maneno yao yatasikika. Takbir. Teknolojia hii sasa hivi yafanyika katika dunia. Qur'ani imeizungumza karne ya saba. Leo katika dunia watu wanatumia jambo hilo. Ule mfupa ule, yule Myahudi aliyemuuliza Mtume, je, mifupa yake yote inaoza? Mtume akamwambia la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, ule hauozi, ule ndio unaofanya kazi hiyo. Mwanadamu ameumbwa katika teknolojia ya hali ya juu kabisa, katika sayansi ya hali ya juu kabisa, hawezi kumkimbia Mola wake, kila kitu chake kimedhibitiwa. Ushahidi wa kubwa na dogo vitaletwa vyote katika mahakama ya Mola. Yauma tabala sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Siku siri za viumbe wote zitakapodhihirishwa, mwanadamu hatakuwa na nguvu na wala hatampata wa kumnusuru na hataweza kuzuia. Watu wametembea kutoka Dar es Salaam wakaja hapa, watu wametembea kutoka Mbeya hii wakaja hapa. Na Muhongo hapa panaitwa Mahango. Tukaweza kufika hapa Mahango katika kijiji hiki, basi toka kule tulikotoka majumbani wetu vivuli vimebakia, vitakwenda kututolea ushahidi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfupa huu Qur'ani umeutaja katika sura ya 17 Bani Israila aya ya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi. Kila mwanadamu, kila mwanadamu tumemwekea katika kiwiliwili chake kitu kinachoonyesha mema yake na mabaya yake. Kitu chenyewe kiko wapi? Twairaho, kiko juu yake, juu ni huku kichwani. Alqurani ikasema fi unuqihi, katika shingo yake. Ule mfupa wa shingo unakwenda kuungana na ule uti wa mgongo. Mwisho wa ule uti wa mgongo huku chini ndio zimepangwa zile cosix. Katika ndege kuna kitu wanaita black box. Ile ndege toka inaruka inarekodi kila kitu, mpaka sauti za watu mule ndani. Inapokuja kuanguka, waliotengeneza ile ndege, cha kwanza kabisa wanatafuta ile black box. Taarifa zote za ile ndege kuanguka watazipata mule. Na ile black box ilivyotengenezwa, kwamba hata kama ndege itaungua moto, hakiungui moto kile kifaa. Sasa mwanadamu na yeye amewekewa black box.
katika mwili wake na mola wake, inarekodi kila kitu chake yule mwanadamu na kuacha kumbukumbu katika mgongo wa ardhi. Ametengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu sana. Sasa hivi wakikukamata au wenyewe wakitaka kukukamata wanakukamata, alafu kuna kitu wanachukua wanaweka ndani ya mwili wako wanaita chip, alafu wanakuachia popote utakakokwenda katika mgongo huu wa ardhi wanakuona. Na wakitaka kuja kukuchukua wanakuja kukuchukua tu mara moja, wanakuona kwamba sasa hivi yuko mahali fulani, wanakuja kukuchukua. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesharifanya jambo hili. Kazi ya mwisho ya zile kosiksi ndizo zinazohusika na ufufuo, namna ya kutoka kaburini. Ile code number ya ufufuo, ile password yake ndio imewekwa pale. Kumbe katika wiki ya tano aliumba kwanza ufufuo, kwa sababu Qur'ani inasema alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata, yeye ndiye aliyeumba mauti na uhai. Imeanza kutajwa mauti alafu ikataja uhai. Katika fasihi ya lugha unaweza sema Qur'ani imekosea, imeanza kutaja mauti. Kwani alikuwa anatakiwa kufa? Alikuwa tayari amekwishaumbwa baba yetu Adam? Bado. Ni kwa sababu tunaumbwa minan adami ila alwujudi, katika hali ya kutokuwepo alafu tunakuwepo. Tulipokuwa hatupo tulikuwa kwenye umauti, tukachomolewa kutoka kwenye umauti ndio tukaletwa kwenye uhai. Kila kilichokuwa hai kimetoka kwenye umauti, na kila kilichokuwa hai ndani yake kuna ufumo. Litakapoondoshwa pazia la uhai, pazia litakalotawala ni pazia la ofu la umauti, na kila kilichokuwa kwenye umauti ndani yake kuna uhai. Waliokuwa makaburini tutakapokwenda kuungana nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha lile pazia la ofu. Pazia litakalotawala pale ni la uhai, tutatoka makaburini. Sasa katika ile kosiksi, katika ule mfupa, ile password ya ufufuo, ile code number iko pale, namna ya kutoka kaburini. Marekani walimkumbuka yule mwanamuziki wao Tupac, wakaweka jukwaa kubwa, wakapanga vyombo vya muziki, wakawatafuta wale wenzake wote aliyoimba nao, wakatoa uhai wake. Kila mmoja alikuwa kwenye chombo chake. Maiki moja pale juu ya jukwaa haikuwa na mtu. Wakaichukua ile kamera 3D X-ray, wakaipeleka kaburini kwa Tupac, wakapima umbali wa kutoka kaburini mpaka pale kwenye jukwaa. Walipoiwasha, Tupac akaonekana amesimama kwenye ile baiki, wakaimba naye. Nilikuwa Arusha, baada ya swalati dhuhuri tu watu wamejazana msikitini. Televisheni ya Clouds, televisheni iliungana na ile televisheni ya Marekani, ilionyeshwa dunia mzima. Wananiuliza, shehe, tumekusikia jana unatoa madamada za sayansi kumchambua mwanadamu, jambo lile unaweza ukalifahamu pia, ule sio ukafiri? Mtu amekufa kaburini kwake, ameoza, wale wamemhudhurisha, wamemleta pale juu ya jukwaa, wakamuunganisha na wale wenzake aliyoimba nao wakati wa uhai wake, wameimba naye,
ule sio ukafiri? Nikawambia sio ukafiri ule. Ile teknolojia ile Qur'ani imekwisha ieleza katika Qur'ani sura ya 17 aya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Walichohangaika wao, tutengeneze kamera kwa kutumia madini ya aina gani na gesi za aina gani, ile 3D x-ray kule kaburini, kwa kuwa zile kosiksi zipo pale, haziozi na hazipotei, na kila alichokifanya yeye anacho pale, ushahidi upo pale na ushahidi mwingine umebakishwa katika ardhi kote alikopita. Ile kamera inakwenda inaskani, inachukua yale aliyoyatenda, alafu wenyewe wanachagua. Sisi tunataka tuchukue hili hapa, ndio tuwaonyeshe watu alilolifanya huyu wakati wa uhai wake, ndio wanatupa ile picha pale. Wanawatafuta wale wenzake wote aliyoimba nao, wanamuunganisha na yeye, alafu anaonekana. Ukienda ukimshika hivi asikiki, anakuwa kama kivuli, lakini unamuona anaimba, anacheza. Ikiwa mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anaweza kumwonyesha mwanadamu mwenzake aliyekuwa kaburini ameoza, akamwonyesha ya kwamba huyu hapa aliyekuwa kaburini katika uhai wake alifanya hili na watu wakakuona, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema atawafufua wafu kutoka makaburini, sanurihim ayatina, tutakuonyesheni ukweli wa maneno yetu, fil afaqi, tokea masafa ya mbali tutayatumia, wa fi anfusihim, na katika nafsi zenu tutapita umo kuwaonyesha ukweli wa Uislamu, ukweli wa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zitapitwa sehemu hizo mbili. Hili jambo ambalo halina shaka kabisa, kile kivuli kinabakiaje katika ardhi? Ardhi hii tunayokanyaga sasa, hii inakuwa ni physics. Kuna kitu kinaitwa atom. Atom Qur'ani ndio imeitaja kwa jina la dharra. Ni kitu kilichokuwa kidogo, punje hiyo ya mchanga, ndiyo atom. Ni physics. Lazima Waislamu waende shule, wasome ile Qur'ani yao na shule pia. Ndani ya ile atom ambayo ndiyo dharra, ndani yake wakaja wakagundua kuna kitu kingine mule ndani kilichokuwa kidogo kuliko ile atom, wakakiita electrons. Wakaja wakagundua ndani ya electrons kuna kitu kingine, wakakiita proton. Wakagundua tena kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita neutron. Wakagundua tena kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita nuclear. Electrons na proton na neutron zinaizunguka ile nuclear kulia kwenda kushoto, na unapokuja mwendo wa jua ukapiga katika mgongo wa ardhi, ile electrons inahama mule ndani katika njia yake ya kawaida, inakwenda katika njia nyingine. Inaposema irudi, inatengeneza umeme pale, na pale kuna negative na positive, kuna dume na jike. Ile nuclear haizunguki, electrons na protons ndio zinaizunguka ile nuclear. Mfumo huu ndio katika mfumo wa katika Al-Kaaba. Ile Al-Kaaba haizunguki, mwanamume na mwanamke ndio negative na positive, wanaizunguka ile Al-Kaaba kulia kwenda kushoto,
Kumbe katika kila punje ya mchanga tunayokanyaga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mfumo wa tawafu katika nyumba yake tukufu Al-Kaaba ameweka katika kila punje ya mchanga. Katika kila punje ya mchanga tunayokanyaga ndani yake kuna nyuklia haizunguki, lakini kuna electrons na proton zinaizunguka ile nyuklia kulia kwenda kushoto, na pale kuna kuwa na negative na positive, dume na jike. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Katika kila kitu tumeviumba mbaya mbili, dume na jike. Sasa pale unazalisha umeme, ule umeme unatolewa nje. Katika mwili wa mwanadamu kuna umeme unaitwa static current electricity. Ndio maana ukiguswa namna hii inakuwa ni joto. Umeme wa katika mwili wa mwanadamu na ule umeme wa katika ardhi, mwanadamu akitembea ndio kivuli kinabakishwa. Hakiondoki mpaka kesho ya Kiyama. Tendo lolote ulilolitenda katika mgongo wa ardhi, ule umeme wa katika mwili, ule static current electricity na ule umeme wa ardhi vinapokuja kuungana ndio kivuli kinabakia. Kwa hiyo tendo lolote utakalolitenda katika mgongo wa ardhi, kivuli kinabakishwa. Wakija wakipiga ile 3D x-ray, kile kivuli wanakipata sasa hivi. Ametengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu kabisa. Watukufu wa Islam, ufufuo upo. La mwisho, chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Professor Keith Moore, huyu ni daktari bingwa wa embryology and anatomy, ndiye daktari bingwa wa kiini cha mimba ya mwanadamu na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu, katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, wamekuja kugundua sasa hivi vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu la kisheria ni dawa ya kumkinga yule mwanamke asipate kansa. Takbir, Allahu Akbar. Mwanamke mwili wake unakuwa ni body fat, umefunikwa na mafuta. Mwanamume mwili wake unakuwa ni pure muscles, umefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu kama vile kuvunja mawe na kazi zingine. Hata kama mwanamke atakuwa na yeye anavunja mawe na yeye, atafika mahali haraka sana akachoka. Mwili wake haukuumbwa hivyo. Na hata yale majabali mawili, Safa na Marwa, katika jabali Safa ndipo aliposimama baba yetu Adam. Imeitwa Safa kutokana na neno Safiullah, aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu. Pale ndipo aliposimama baba yetu Adam. Kwa kuwa mwanamume ni pure muscles, mwili wake umefunikwa na misuli unakuwa ni mgumu, basi na jabali lenyewe vile vile, jabali Safa ni jabali lililokuwa gumu, kukuonyesha hapa ndipo aliposimama dume. Na mlima Marwa, imeitwa Marwa kutokana na neno maratu, mwanamke, ndipo aliposimama jike. Kwa kuwa mwanamke ni body fats, mwili wake unakuwa ni laini, na jabali lenyewe pia lafanana na yule aliyesimama pale. Jabali Marwa jabali lake linakuwa jiwe lake ni laini, labubujuka kama ubuyu. Angalia muujiza. Sasa mwanamke mwili wake ni body fats, umefunikwa na mafuta. Yale mafuta yana tabia ya kuabsorb, kunyonya mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays.
mwili wake unanyonya yale mafuta, yale mafuta unanyonya ile mionzi, yale mafuta yananyonya ile mionzi. Ile mionzi ya jua ikiingia ndani ya mwili wa mwanamke, kuna kitu pale kisayansi wanaita carcinogenic, anapata kansa. Wamekuja kugundua sasa hivi ya kwamba vazi lake la hijabu la kisheria, na wamerudi kule kule kwenye fikhi ya Kiislamu, wakasema lile vazi latakiwa liwe pana, lisionyeshe shepu yake yule mwanamke, liwe pana, ndipo linapokuja kufanya kazi. Ile mionzi ya jua ikija ikipiga katika nguo yake, mambo yanabadilika, inakuwa ni dawa kwake yule mwanamke. Ile mionzi inakwenda kuipika ngozi yake, inakuwa ni softi kabisa, laini kabisa. Na ile ngozi yake yule mwanamke mwenye kujistiri namna hiyo, anakuwa na rangi moja tu kutokea utosini mpaka nyayoni, anavutia, tofauti na mwanamke anayetembea mgongo wazi, kifua wazi, mikono wazi. Zile sehemu ambazo anazoziacha wazi zinakuwa nyeusi, na kule nakopita nguo ndo kunakuwa kweupe. Anakuwa na rangi mbili, havutii. Yule mwanamke anayejistiri anakuwa na rangi moja tu, alafu ile ngozi yake yote inapikika na inakuwa na mmemetuko katika macho ya mwanamume atakapozitoa zile nguo zake kumtolea mwenza wake. Stimulation ya mwanamume inakuwa ni kubwa. Wamekuja kugundua ya kwamba vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu pia linakuwa ni dawa ya kumuongezea nguvu zake yule mume. Ile ngozi yake inakuwa na mmemetuko wa ajabu kabisa. Stimulation ya mwanamume inakuwa ni kubwa, na kiwango cha joto la mwanamke kinapanda. Mtu wa kawaida asiyeumwa anakuwa na nyuzi joto 37, linaongezeka. Mwenza wake akimwegemea, stimulation yake inapanda. Uwezo wa mume kurejea rejea kula tunda lake unakuwa ni mkubwa. La pili ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, anakuwa kwenye ibada huyo. Hizi ni katika tafiti za kisayansi zilizofanywa na wana sayansi watukufu wa Kiislamu, akina mama wa Kiislamu. Tembeeni kifua mbele kutokana na vazi lenu hilo la hijabu, mujistiri miili yenu kisheria. Ule ushungi unatakiwa uanguke kwenye vifua vyenu mpaka ile mikono yenu iwe ndani pia, sio ile hijabu tu ya kuishia kifua kwenye shingo tu hapa, hapana. Kwa hiyo mwanamke anakuwa katika stara, na pia kwake inakuwa ni dawa. Wamefanya tafiti kwa kutumia ngozi ya uso na ngozi ya paja. Mwanamke gharama kubwa anapeleka kwenye uso kuliko kwenye paja. Lakini kwa nini mwanamume akiona ngozi ya paja anababaika? Stimulation inakuwa ni kubwa, ni kwa sababu linafunikwa, linapikikwa kuliko ngozi ya uso. Tafiti hiyo imekuja pia, wamefanya kwa mnyama kama vile tembo na nyati. Kwa nini wanaingia kwenye maji wanayavuruga, alafu wanaingia kwenye matope wanajipakapaka? Wamekuja kugundua ya kwamba wao hawana manyoya, kwa hiyo pale wanatengeneza hijabu itakayowazuia wao mionzi ya jua isiingie katika miili yao. Wanyama hawa wawili, tembo na nyati,
mwanamke ndiye amekwenda kuwekewa yeye vazi lake la hijabu kumzuia ile mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays isiingie ndani ya mwili wake. Huu ndio Uislamu wetu, kama alivyosema Sheikh Shafia, huu ndio Uislamu wetu. Insha Allahu Taala, baada ya salati subhi tutakuwa na atadhkira ya mwisho ya baada ya salati subhi, Mwenyezi Mungu akijalia salama. Wala afu, ina langu naitwa bwana Suleiman Abbas Yusufu. Mimi natokea baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, makao makuu taifa, katika kitengo cha dawa na mawaidha. Mufti alipotembelea ziara ya mkoa wa Sumbawanga Rukwa, Sheikh Rashid Akilimali ni rafiki yangu mkubwa sana, Sheikh wa mkoa wa Rukwa, akanambia uje. Nilipokwenda ndio yeye akamwambia Mufti, huyo mada zake anazotoa zinakuwa ni za sayansi katika kuzungumza Uislamu, kumzungumza Mtume na kuizungumza Qur'ani. Mimi ninamdhamini, mchukue umuingize kwenye BAKWATA yako, kwa kuwa kauli mbiu yako badilika, jitambue, wacha mazoea, akatusaidie kwenye BAKWATA yake, BAKWATA yako, BAKWATA yetu. Akaitwa katibu Sheikh Musa Emedi, akaambia akija mpeni kitambulisho cha BAKWATA makao makuu taifa, na nikienda mkoa wote na ripoti kwa katibu wa BAKWATA mkoa. Tayari nimekwisha ripoti kwa katibu wa BAKWATA mkoa, alhamdulillahi rabbil alamina, na kazi ya dawa inaendelea. Watukufu wa Islamu, pia nipo katika fisabilillahi, markazi Gongo la Moto, Dar es Salaam, na pia ni mmoja katika maamiri wa fisabilillahi markazi Gongo la Moto, Dar es Salaam. Wana kijiji wa kijiji hiki cha Mahango, nimetamka sawa, kata ya Itengule, wilaya ya Mbarali, tunakualikeni kwenye ijtimai ya kimataifa itakayofanyika katika jiji la Dodoma tarehe 22 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, itaisha tarehe 25. Katika mikusanyiko kama hii tunayoita ijtimai au kama hii tuliyofanya hapa, faida inaonekana. Wamekuja kina Ustadhi Shafi kutoka Dar es Salaam, tumepata faida kubwa ya maneno, nyoyo zimebadilika, nyoyo zimeuhika, moyo chakula chake sio ugali wala pilau, moyo chakula chake, roho chakula chake ni mawaidha, maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ndio chakula cha roho, ndio chakula cha moyo. Kwa niaba ya amiri mkuu wa fisabilillahi markazi Gongo la Mboto, Dar es Salaam, amiri mzee, nachukua fursa hii na kualikeni watukufu wa Islam muhudhurie katika jiji la Dodoma kuanzia tarehe 22. Tutakuwa na ijtimai ya kimataifa, watu kutoka nchi ya Malawi, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zanzibar, Zambia watahudhuria katika ijtimai hii ya kimataifa. Mada mbalimbali zitatolewa, mimi nikiwa mmoja wa wahadhiri hao wa katika fisabilillah markaz Gongo la Moto, Dar es Salaam, chini ya amiri umra Sheikh mzee, tunakualikeni. Pamoja na kwamba yupo amiri wa mkoa hapa wa Mbeya, muwasiliane nao
mujue wamepanga utaratibu gani namna ya kufika huko Dodoma. Pia mtu mmoja mmoja anafika, na kuombeni watukufu wa Islam tuje kuamrisha mema na kukataza mabaya ambayo ndio jukumu letu. Wala afu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.